kuwa baba. Okay, okay, okay. Wanabunge muko. Kwa majina ni Calvin Sokoth, mimi ndio ghetto president. Kitu ya kwanza tunataka mheshimiwa Matach kutoka Kurokocha wachiliwe. Tunataka Matach wachiliwe. Mimi ile tunataka kusema hapa baba. Leo nimefurahi kwa sababu watu wamekuja mpaka mheshimiwa. Wale walijua ya kwamba ushaisha umeenda bondo. Leo wako hapa. Na mimi nasema hivi. Baba, tunakuomba fagia Ruto na fagia pia chama yetu ya ODM. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mambo ingine mbona nataka kusema pa baba. Au vijana, tunataka vijana pia pa Mekonda pia wakue na cheo hapa. Ni kweli si kweli? Na mimi kama bunge president nasema hivi, hii wiki ambayo tunaanza tutakuwa na mkutano ya vijana kutoka ghetto yote, tusikizane vile tunaenda. Si kweli? Wangapi wanataka babu Ruto atoke state house? Wangapi wanataka Ruto atoke state house? Baba endelea, siendelee. Baba endelea, siendelee. Tunataka Ruto aone baba endelea, siendelee. Ya mwisho, baba, Matach alishikwa. Hakuna watu ambao wameenda huko. Tulisikia kwamba alichukuliwa jana. Ako huko Naivasha. Tunataka kama ni ngumu, leo baba tungeenda state house, hakuna kurudi kwa nyumba. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ya mwisho, Ruto anatumia Safaricom kufulisha vijana. Tunge resist hiyo mambo ya Safaricom. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Baba au vijana wana shida na vijana. Lakini baba, hatutaki conmanship ambayo imekuwa ndani ya ODM. Every election, vikundi inaanzishwa. Wasichana wetu ambao wanapigania party, ikifika wakati ya nomination, tunaona mademu wa rembo. Hii party yetu, hii party yetu, ikifika wakati wa nomination, kikundi inaungwa. Wale tayari washa make, wengine wanafanya na magovernors, ndio wanakuja kuongoza vijana. Wanataka Namaliza nikisema hivi, wacha vijana wa chini waongozwe na vijana wa chini. Sini kweli? Namaliza Kamukunji wae. Kibira wae. Asante sana the people president mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi naitwa Nuru Madobo Kanga, Kakamega County, Matungu constituency, Ferera Ward. Nataka ni